Kuna historia nyingi sana Tanzania za turathi za kiutamaduni. Lakini leo na kusogeza historia nzuri kabisa ya Nkrumah Hall. Ni jengo zuri na maarufu linalopatikana viunga vya chuo kikuu cha Dar es Salaam, campus ya Mwalimu Nyerere Mlimani, ambapo jina lake linatokana na kiongozi shupavu aliyepigania uhuru, Kwame Nkrumah. Alizaliwa mwaka 1909 na wazazi wake kumuita jina la Kwame, yani mtoto aliyezaliwa siku ya Jumamosi. Lakini katika kujitafuta kielimu alijipata Marekani, ambapo huko alibatizwa jina jingine na kuitwa Francis Nwia Nkofi Nkrumah, na maana ya kofi ikiwa ni mwanaume aliyezaliwa siku ya Ijumaa. Na hapa ndipo tunawapata wakina Kofi Olomide. Baba yake ambaye jina lake halikupatikana kirahisi alikuwa fundi dhahabu huko Gold Coast, yani Ghana ya sasa. Na mama yake aliitwa Nyaniba, ambaye mpaka umauti unamfika alikuwa akilitunza kaburi la mtoto wake kipenzi, ambaye anakumbukwa na mamilioni ya watu duniani katika kuasisi harakati za kuwaondoa wakoloni. Hivyo historia yake pamoja na kumbukumbu vinaishi hapa Nkrumah Hall, kama inavyothibitishwa na wadau. Nkrumah Hall ni jengo maarufu sana hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam, na ni jengo ambalo limejengwa miaka 1960. Na ilikuwa ni mwishoni mwa hiyo miaka 1960 baada ya Tanzania kuwa imepata uhuru, na katika zile harakati sasa za kutafuta uhuru kwa ajili ya nchi nyingine, kama mnavyojua baba wetu wa taifa alivyokuwa amejikita sana kwenye kuhakikisha kwamba nchi zote za Afrika zinapata uhuru. Kwa hiyo lilijengwa mnamo miaka hiyo, lakini pia lilijengwa na Watanzania, na Watanzania walilijenga japo kwa pesa walizipata nje, lakini ujuzi uliotumika kujenga ile jengo ni kutoka kwa Watanzania wenyewe. Lilijengwa na pia likapewa hadhi ya Nkrumah ni kutokana na mchango wake wa kupatia uhuru Afrika Mashariki. Kwamba baada ya uongozi kuona Nkrumah ana mchango mkubwa sana kwenye masuala ya kuipatia uhuru Afrika, akaona basi ili jengo liitwe Nkrumah. Muundo wa namna lilivyojengwa, limejengwa kipekee kiasi cha kuwa hakuna jengo jingine kama hili Tanzania linafanana na Nkrumah. Lakini pia Nkrumah limetumika katika vikao mbalimbali vya kitaifa na kimataifa vya maamuzi vya masomo. Mfano, mwaka 1975 alikuja Prof. Raila, ambaye ni mkufunzi mkubwa wa elimu, alifanyia mkutano wake Nkrumah Hall. Lakini nakumbuka mwaka 2015 ndipo ilikuwa kwa mara ya kwanza ilipandishwa kuwa miongoni mwa vivutio vya kitaifa. Licha changamoto kadha wa kadha kulitunza jengo hili, hivyo ni vyema wadau wa turathi kukutana na kujadili mikakati endelevu kwa ajili ya historia ya mwamba Kwame Nkrumah.